niliadvise kidio mzuri nikamwambia wewe kama unataka uongozi hapo mbele endanga jima asubuhi wacha hii maneno ya kupiga risasi ndege soma soma umalize ile makaratasi ilikuwa imebaki ile unajua uliwaachia wapi huko wacha hii umekuja usifanya tusijuko na degree ya ukora hii ya kabarak kwanza hiyo ndio tuchunguze unasafanyaje degree kwa shule yenu alafu utoke hapo ukuje ukae nyuma ya William Ruto alafu hapo mbele tutaona kama utakuwa mtu na tutakupatia uongozi lakini msitudharau kwa sababu sisi ni watoto ya maskini tutapigana maskini ni wengi kushinda matajiri ya Kenya msisahau hiyo akafanyiwa nini lakini kila siku Mungu anamuosha so nyinyi mjipange na muende mpata afya baraka zenu na mimi nataka niambie huyo candidate kama ni candidate yenye mnatakia kwa rais ni Gideon Moi hamna bahati ndugu yangu mwambie aende ajipange kwanza kwanza nilikuwa nasikia wanasema ati unajua ni vizuri tusemanga ukweli hii kiti ya rais nasikia lazima ukue na degree na huyo Gideon naye kingereza yake mingi ana makaratasi na tunataka siku ile makaratasi itatolewa atoe makaratasi yenye alienda kusoma naye London ana makaratasi yeye na sisi wengine tuko same league hakuna hiyo ya ngoja tu ifike siku hiyo kama ni huyu candidate mnamtakia mwambie aende apige ndege risasi lakini sio maneno ya kutaka urais hiyo mtafute mtu mwingine na nataka niwapatie onyo ya mwisho pia wananchi wamejua nyinyi ni matapeli mfanye tena mkutano mwingine mnasema mtafanya maandamano tukutane Eldoret wewe Alfred Keter nenda fanya maandamano na Nandi Hills na uende upambane na checks yenye naunga kila siku huko Nandi Hills wewe Joshua Gutunyi enda upambane na ule wale watu wako ile kwa wengine na unajua kuna msemo kwa Kalenjin sijui ndasema aje kwa Kiswahili lakini tunachunguza hata huyu Joshua unajua anasemanga watoto wakisaliwa mama ndiye anajua huyu sio mkalenjin kuna kasoro mahali na tutabado tutachunguza hiyo maneno vizuri kwa sababu kuna maneno hatuelewi vizuri na namna ya watu kuongea.